Bacho ni cha kusikitisha, and I want to speak about it for the very first time. Kuna watu ambao wana virusi vya corona na hawana dalili. Katika lugha yetu ya kidaktari, we call them asymptomatic guys. There's a lot of asymptomatism with this coronavirus, and this is the fact. 7 out of 10 coronavirus positive are patients. 7 are asymptomatic. Haonyeshi dalili za ugonjwa wa corona, ndugu zangu. Mtu ana virusi na haonyeshi dalili. Sasa wewe ukiambiwa tulia, kaa nyumbani, osha mikono, vaa mask, unapuuza, unasema uko sawa, unajisikia uko vizuri. Unatoroka Mombasa, unaenda Kwale, unapelekea watu wa Kwale ugonjwa wa corona. Na huu ugonjwa tumezungumza mara nyingi, even in our previous videos, tumesema kwamba ambao wanaathirika zaidi ni wazee na watoto. Unatoroka Mombasa, unatoroka Nairobi, unaenda bara, unapelekea wazee na watoto ugonjwa wa corona. Wewe haonyeshi dalili za corona. You can fight coronavirus because most of the youth, most of the able men wako na a lot of immune system yenye na fight the virus, na wana uwezo kwamba hata wagonjeka na corona. Lakini ukipelekea mzazi wako, ukipelekea mjomba wako, hiyo corona itakuwa imesambaa the whole village. Just imagine of one person amepanda matatu, ameshika virusi vya corona, ameenda kwa supermarket, ameviacha, ameingia bodaboda akirudi nyumbani, amemwacha kijana wa bodaboda, ameenda amesalimia shangazi, ameingia hapa na pale, ameingia msikitini, ameingia kanisani, ameingia mahali, akaacha vile virusi, akaenda kukaa kwa mkahawa, akanywa chai, akaacha virusi pale. Just one person, siku moja anaweza sambazia hata watu zaidi ya 1000. It is possible. Kwa hivyo ni wakati ambao lazima wa Kenya tuwe watu ngangari na tukubali mashauri ya serikali na mashauri ya shirika la afya ulimwenguni WHO. Lazima tukubaliane hapo kwa sababu huu ugonjwa jameni ni hatari. Na watu asymptomatic, nataka nizungumze hilo swala sana leo. There's this lady anaitwa Typhoid Mary. This very famous Typhoid Mary in the 90s. Huyu mama alispread the typhoid fever kwa watu wengi sana, without even knowing. You could be spreading coronavirus ukitembea tembea huku na kule, mara unasalimia majirani. Hatutaki watu watembeleane, hatutaki watu wawe na maharusi. It is just clear. Let us just observe that. Hakuna mtu ambaye hapendi watu wawe huru. Yeah? So, for us, as doctors, to make hospitali, we want you people to be safe. Just stay at home. Wash your hands. Tumia sanitizer. Social distance. That is the other thing I want to talk about today. Hivi virusi vya corona, mtu akizungumza na wewe, kama ni wakati kunanyesha, wewe ukizungumza kunatoka hewa fulani, ile hewa ikitembelea mtu, ikimwangukia mtu mdomoni, itamsababishia auchukue virusi vya corona. Ukikohoa mkononi namna hiyo, ukigusa mahali tuseme ni hapa, utaacha virusi pale, na mwenzako akigusa kwa mahali atachukua virusi vya corona. So tuhakikishe tunavaa mask, tuhakikishe tunaosha mkono hapa na pale, tuhakikishe kwamba tunafanya kitu inaitwa social distancing. Tukae mita moja kando, zaidi ya mita moja, 1.5 meters away from each other, because when we talk, when we sneeze, when we cough, we are going to spread the virus. Inasikitisha kweli jameni, mpaka saa hii mtu anasema corona haiko. We used to hear of China, we used to hear of Wuhan, tukasikia America, tukasikia Spain, tukasikia Italy. Saa hii tunasikia Nairobi, Mombasa, mpaka in the neighborhood, in the estates. It's very unfortunate even for Taita Taveta. Mtu anatoroka Tanzania, unakuja unamficha kwa nyumba yako. Sini kuleta corona hii. Unatoroka mjini, unaenda bara, thinking that ugonjeki, uonyeshi dalili. By the way, wale watu ambao wanashikwa na corona, they don't show symptoms. They don't show symptoms in the beginning. Paka siku 14 ziishe. Unashikwa na polisi, unaanza kuleta siasa, oh nini, polisi wanatuonea, oh nini. Let us observe all the guidelines, dear Kenyans. Amizijenda na fubiraneni sena riri Kongo ni baya sana riri rishinda bitiyo na furireni mujini foge mikono na fukale atu ambao funda kala kwenda mahajani kukala hei na hei. Keep that distance, ni muhimu sana ndugu zangu. Kwa hivyo kwa leo natakuzungumza hayo tu machache, lakini nimesikitika sana. Mtatupatia gharama nyingi, tutakuwa hatutoki kwa mahospitali. Yeah? Tunahudumia nyinyi. Hakuna nafasi ya kuwahudumia watu wote, watu wengi wakiambukizwa hivi virusi. So guys, let us just play safe. Corona is with us. It is a fight, it is a war, it is a scientific war. Scientists are trying their available best. Weka nyumbani, observe social distancing and all that. Thank you so much. I am Dr. Maguire. I work at Brothers TV Kenya Hospitals.
you can get us on YouTube. Just kindly subscribe hapa ili upate ujumbe zaidi. Next video itakuwa nazungumza kuhusu myths. There's a lot of myths and misconceptions about coronavirus. Kwa hivyo tukutane na next video, tutakuwa tu pamoja sana. Otherwise tuwe pamoja, Magwaya ndani. Thank you so much.